Swali, nini hukumu ya kusema assalatu fi rihal katika adhan badala ya kusema hayya ala salah hayya ala falah? Jawabu, alhamdulillah, hakuna khilaf baina ya maulama ya kuwa nasihi muadhin aseme assalatu fi rihal, ama sallu fi rihalikum au sallu fi buyutikum, kama kuna udhur, kama mvua au pepo kali au baridi kali au shida ingine, kwa sababu ilithibiti kutoka Mtume alayhi salatu wassalam, sunna imekuja kuwa muadhin ana khiari ya kusema hivi baada ya kumaliza adhan, ama aseme badala ya kusema hayya ala salah. Yapokelewa na Bukhari na Muslim kutoka Nafi, amesema Ibn Umar radhiyallahu anhu aliadhini katika usiku iliyokuwa baridi kali katika Dajnan, alafu wakasema sallu fi rihalikum. Alafu wakatuambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha muadhin na adhini, alafu aseme ala sallu fi rihal, katika usiku baridi au uliokuwa na mvua au katika safari, katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha aseme baada ya adhan ala sallu fi rihal, dalili ya kuwa inasemwa baada ya adhan. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar, Allah mrahimu, kuhusu hadith, ni wazi kuwa ile kauli imesemwa ni baada ya kumaliza adhan. Maneno yake imeishia hapo kutoka Fathul Bari ya Ibn Hajar, na imepokelewa na Bukhari na Muslim na lafdhi ya Muslim kutoka Abdullah Ibn Al-Harith kutoka Abdullah Ibn Abbas, aliambia muadhin siku ya mvua ukisema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, usiseme hayya ala salah, sema sallu fi buyutikum. Akasema ni kama watu walipinga hii. Akasema mnastajabishwa na nini? Alifanya hivi mwenye alikuwa bora kuliko mimi. Hakika sala ya Jumaa ni wajibu, lakini singependa kuwalazimisha mkuje mkitembea kwa matope na mahali inateleza. Na hii hadith ni wazi ya kuwa kauli ya sallu fi rihal inasemwa badala ya hayya ala salah, na imetoa sababu Al-Iraqi alam rahimu, kwa kuwa muadhin akisema sallu fi rihalikum inakhalifu kauli ya hayya ala salah, kwa hivyo sio mzuri muadhin aseme kujeni halafu aseme musijibu. Na Al-Hafidh Ibn Hajar ametoa hii sababu pia kama alivyosema Ibn Khuzaima Allah mrahimu, akasema inasemwa badala ya hayya al-falah kulingana na maana, kwa sababu maana ya hayya al-salah ni kujeni kwa sala, na maana ya sallu fi rihal ni musikuje kwa sala. Kwa hivyo haifai kusema yote pamoja, kwa sababu moja inakhalifu ingine. Halafu Al-Hafidh Ibn Hajar akarudia akasema inawezekana kusema yote pamoja na sio lazima alichosema, kwa kuwa maana ya sala fi rihal ni ruhusa kwa yule mwenye anataka kuchukua ruhusa, na maana ya kujeni kwa sala ni motisha kwa yule mwenye anataka kutimiza fadla hata kama atapata ugumu. Na An-Nawawi Allah mrehemu amesema katika sharh ya Sahih Muslim, katika hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, muadhin aseme ala sallu fi rihalikum katika adhan, na hadith Ibn Umar radiyallahu anhu aseme baada ya adhan. Na zote mbili ni sawa. Imam Shafi Allah mrahimu amesema hivyo katika kitabu chake Al-Umm, katika kitabu ya adhan, na pia jumhur wakasema hivyo, inasihi baada ya adhan na ndani ya adhan kulingana na sunna iliyothibiti, lakini kusema baada ya adhan ni bora zaidi ili nidhamu ya adhan ibaki hivyo. Ibn Muflih Allah mrahimu amesema baada ya kutaja hadith Ibn Abbas na Ibn Umar radhiyallahu anhum, inaonyesha inasihi kutumia
yoyote miongoni mwa hizi mbili. Lakini muadhin anafaa kusema hayya ala falah baada ya kusema sallu fi rihalikum. Sheikh Ibn Uthaymeen Allah marhamu amesema naam, tunaweza sema hivyo hayya ala falah, kwa sababu mtu amefaulu hata kama atasali katika nyumba yake. Hadith imetajwa tu hayya ala salah. Kwa hivyo inasihi katika hali ya mvua au baridi kali muadhin aseme sallu fi rihalikum badala ya kusema hayya ala salah. Halafu anasema baada ya hapo hayya ala falah, kisha anamaliza adhan. Wallahu a'lam.